Karibu sana Ibro TV. Perfect match. Umekuwa na date ngapi leo? Leo nimekuwa na date moja. This lady Leslie. Oh, Leslie. So how was the date? Generally unaweza sema nini kuhusu hiyo date yako na Leslie? Naweza sema kwa hiyo date chenye ilikuwa tamu zaidi ilikuwa chakula. Chakula tumbo muhimu. Kawaida. Lakini Leslie sema tu akuya self anajaribu kuwa somebody. Oh, like anajaribu kuwa somebody else lakini si herself. So yeah kabisa. So inabidi anang'ang'ana ku maintain your status ya mtu mwingine yenye si yeye. So insecurity yake bado ukiangalia kwa macho unaona insecurities. So wewe unaonaje, is Leslie your perfect match ama unaona bado? Okay, if it's for youthful fun, maybe, but kwa maisha, no, we can't go far. Amweze na mbali? Amweze na mbali kwa sababu. So, kumaanisha leo wewe hujakuwa lucky? Halo, sijakuwa lucky, but nimeshiba. Umeshiba? Kushiba muhimu. Sasa tujaribu siku ingine basi. Siku ingine itakuwa sawa. So, umesema Leslie si perfect match kwa sababu. Kabisa, wewe uko nje. Asante sana. Sawa.